Kwa jina naitwa Msioka Maluki. Nimeenda petroli kama mbili tatu, hakuna, ndioona nimetoa jasho hivi, nimefunga laini hapo. Na ndio saa hii naenda kuwekewa. Na jana nilikosa kabisa, hata gari haikufanya kazi. Ilishinda tu parking. Kwa hivyo ombi letu, tunataka tuangaliwe sana upande wa mafuta, maana imeleta shida sana. Okay, asante. Umetafuta mafuta kwa masaa mangapi? Mimi nimetoka Diani nimekosa mafuta kutoka juzi. Mimi nimekuja Mombasa ndio nipate mafuta kidogo. Hiyo kutoka Diani, kutoka jana ilikuwa hakuna, tukapanga laini kutoka saa 9 usubuhi mpaka saa 8 itakuwa hakuna mafuta. Hivi Mombasa kidogo naona kuna mafuta. Imeingia lakini haiwezi kukidhisha watu wa Kinango, Diani na Msambweni. Ukiingia gari moja inakuwa haiwezi tosha. Lakini kidogo naona kama Mombasa kwa sababu. Naomba mjina. Mimi naitwa Daniel.